Always with a keen interest in fruit farming, Peter Ombogo overheard a conversation about an apple-like fruit growing in the Aberdare forest, and his curiosity got the better of him. This was way back in 1985. Nikaona miti miwili kwa msitu. Niliambiwa ni watu huko ikikuliwa ni wanyama wa porini. Nikaona ni hili ni kuja naye kwa ajili iko kubwa. Kama ni nne inafikia kilo moja. Ipo nne. Nikaona hiyo nikiganicha ili iwe na tamu mzuri. Kwa ajili ya kukua na tamu hiyo ya msitu. Ni kama disipishi ile ya msitu. Lakini nikija, nikiuganicha 4-in-1, ikashomoa matuda. Matuda kubwa na tamu. Before that discovery, Wambogo had tried his hand at apple farming, but suffered from failure to meet the market's growing demand for the fruit. His discovery caught the attention of the Kenya Agricultural Research Institute, KARI. Watu wakali wakilikuja wakapima mizizi na matawi na matuda. Ikajulikana nilichida dunia mzima. So why has Wambogo stuck to apple farming for all these years? Nikifuna ninaona ni faida kuliko majani, kuliko kahawa, hata kuliko ngobe. Kwa ajili hii matuda inatakiwa hata kuliko maembe na madisi, kila kitu. Demand for the variety of apple which Wambogo discovered, now known as the Wambogo apple, is high. Wambogo exports some of the seedlings to America, Canada, Denmark and Israel, but says demand still overwhelms supply. America inataka container 10 kwa kila msao. Hiyo nchi inataka sana kwa ajili walisema. Waligudua kutengeneza petrol. Kutoka ya kukura, wakasema waligudua kutengeneza petrol. From the skills gained over the years, Wambogo is now keen to share the secrets of his success with others. Nimetoka Nairobi kuja kujua mambo ya matuda kwa sababu tunajua faida ya matuda, na nimekuja kusoma ili nami nikaweze kuanza biashara yangu ya matuda. Niko na shamba kidogo kama eka moja, ninataka nianze kupanda. I'm starting with 50 seedlings, but come for more later when I prepare my farm. Wambogo says one can venture into apple farming with as little as 2 or 3 trees, and that the first harvest should be expected after 9 months. He plans to grow the crop on 15 acres and later expand to 50 acres if returns are good. For Wambogo, apples have transformed the health of his finances for the better, and through the crop, he has managed to educate his children, some to university level. Hata wale wasugu wa 1950. Walisema napo ade kipu doctor we. He now hopes his expertise in the crop and the sale of Wambogo apple seedlings will see him climb higher and higher on the ladder of financial success. Alex Mwangi, NTV.